Hello lovies, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza kebab. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii, nashukuru sana. Msisahau kucomment, kulike na kushare. Pia msisahau kusubscribe, na kama hauja subscribe, what are you waiting for? Please subscribe. Na ukisubscribe pembeni utaona kikengele cha notification, naomba ukibonyeze na upress kwenye all ili uweze kuwa notified muda wote ambao nitakuwa na post, which is Mondays and Fridays. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii, naomba angalia mwanzo mpaka mwisho ili ujue jinsi ya kutengeneza kebabu tamu sana kama hizi, and let's get straight into the video. Utahitaji nyama ya kusaga, na katika nyama yako ya kusaga utaweka viungo ambavyo ni kitunguu, swaumu pamoja na tangawizi, alafu utaweka jina moto na vinegar kidogo. Viungo vyote na mahitaji yote katika description box below ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kutengeneza kebab zako. Pia utahitaji unga wa ngano kikombe robo, then utahitaji yai moja, na utahitaji spices, na kwenye spices mimi nimeweka chili flakes, mixed herbs, nimeweka paprika, nimeweka binzari nyembamba na chumvi kidogo. Pia utahitaji kitunguu maji pamoja na giligilani kama hivyo hapo nilivyoonyesha. Pia utahitaji mikate yako. Mkate wote ule unafaa as long as ni mkate. Mimi nimetumia mikate yangu slesi 4. Cha kwanza kabisa utaanza kwa kubandika nyama yako jikoni katika sufuria yako au katika frying pan yako. Utaweka nyama yako, utaiacha pale, utakuwa unaigeuza mpaka pale itakapokaukia maji, then tutaweka spices zetu na vitunguu vyetu. Nyama yako ikiwa inachemka hakikisha unaigeuza ili isije kugandana. Nyama yangu mimi hapa hiyo nilinunua nyama yangu steak, then nikaikatakata vipande vidogo, nikaekea hizo spices, nikaacha marinate overnight. Kwa hiyo niliacha marinate for 12 hours, then nikaisaga mwenyewe kwa kutumia food processor. Lakini kama wewe utaenda kununua nyama tu dukani ya kawaida ambayo imeshasagwa, unaweza kuweka viungo vyako kaacha marinate at least masaa 3 ili uweze kupata flavor zote ziweze kuingia katika nyama yako. Nyama yako kisha kauka, utaweka mafuta kijiko kimoja kidogo, alafu utaweka spices zote, alafu utaweka vitunguu vyako pamoja na giligilani, alafu utakuwa na vikoroga tu vizuri kwa muda kama dakika 3-4 ili hizi spices ziweze kuiva vizuri pamoja na hii nyama. Then utazima jiko lako na kuiweka nyama yako pembeni na itakuwa iko tayari. Kwa utaacha sasa nyama yako ili iweze kupoa kabisa. Then tutaendelea na step inayofuata. Baada ya nyama yako sasa kupoa kabisa, utachukua mkate wako. Mimi nimetumia slesi 4 za mkate kwa nyama nusu kilo. Ukishaweka mkate wako slesi 4, utanyunyuzia maji ambayo katika room temperature kijiko kimoja kikubwa, alafu utaanza kusagasaga ili mkate wako ulainike. Tafadhali eka maji kidogo kama nilivyosema, kijiko kimoja kikubwa kinatosha. Usije ukaweka maji mengi, utaharibu mkate, utaharibu hii recipe. Baada ya kuweka maji kama mnavyoona, utaanza sasa kukatakata huo mkate. Utaukatakata kabisa vizuri, utakuwa unajaribu kuusaga. Utausaga vizuri. Kama una food processor pia unaweza ukatumia katika hii stage, ila ni rahisi pia kutumia na mkono tu. Ukishamaliza kusaga sasa tutaendelea na step inayofuata. Baada ya hapo sasa mkate wako kisha lainika vizuri, utamimina nyama yako ambayo ulikuwa umeipika na imeshapoa. Hakikisha imepoa. Narudia, make sure nyama yako imepoa. Ukishaweka nyama yako utachanganya vizuri kabisa na huu mkate vizuri. Hakikisha everything is well mixed up. Then utaeka yai lako moja. Utaweka yai, na hili yai hakikisha liko katika room temperature, na kazi ya yai ni kufanya inact kama gundi ili kuweza kugandisha hii nyama pamoja na huu mkate ili uweze kutengeneza shapes unazotaka wewe.
Baada ya hapo sasa utaanza kutengeneza shape zako. Kuna watu wengine wanapenda kutengeneza za mduara, kuna watu wengine wanapenda kutengeneza za fimbo. Ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitatengeneza zile kama za fimbo. Nitatengeneza moja moja. Kwa hiyo hakikisha wakati unafanya hii kazi mikono yako ni misafi, hakikisha umenawa vizuri kabisa, kucha zako ni fupi kwa sababu unashika chakula, na ni vizuri sana ukiwa katika hali ya usafi ili watu wanaoenda kula hicho chakula wasije wakapata ugonjwa wote, wakapata madhara yoyote. Utarudia the same process ya kutengeneza hizo shape zako mpaka pale ambapo utakuwa umemaliza kabisa hii nyama yako pamoja na mkate ambao ulikuwa umetengeneza. Baada ya hapo sasa tutaanza kuzikot ili tuweze kwenda kuzikaanga. Kwa hiyo katika kuzikot utahitaji pia yai lingine limoja na unga wa ngano. Sasa nitaonyesha 2 ways ambazo unaweza kukot kababu zako. Ya kwanza ni hii, unaweza kuchukua kababu ukaidumbukiza katika unga, alafu ukaikunguta kidogo isiwe na unga mwingi, then utaidumbukiza katika yai. That is the first process. Lakini process ya pili ambao ni ya rahisi zaidi, unaweza kuchukua kababu yako kama ilivyo, ukaidumbukiza kwenye yai, alafu ukaidumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaamua utafanya vipi. Kwa kama unataka kutumia unga wa ngano unaweza kutumia, kama hautaki pia unaweza kutumia yai tu. Kama ambavyo mimi nimefanya hapo mnavyoona. Kumaliza kufanyia coating, hakikisha umeshaweka sufuria yako au frying pan yako kwenye jiko, umeweka mafuta na mafuta yamepata moto wa kutosha, then utaanza kuweka kababu zako kama vile mimi nilikuwa nafanya hapo. Lakini vizuri zaidi ukiwa unafanya coating, moja kwa moja ukimaliza unaidumbukiza katika mafuta yako, inaanza kufry. Baada ya dakika kama 5-6 zikianza kubrown, utazigeuza upande wa pili ili ziweze kuiva na upande mwingine. Lakini kama ulikuwa unatumia mafuta ya kutosha na zimekuwa immersed kwenye mafuta ya kutosha, hautahitaji kuzigeuza. Hivyo baada ya dakika kama 3-4 zitakuwa ziko tayari. Kababu zako utajua ziko tayari pale zitakapokuwa zimebrown vya kutosha, utazitoa kwenye mafuta. Hakikisha tu mafuta yako ni ya moto, usitumie moto mdogo, hakikisha moto uko high, usiwe medium wala usiwe low, ili kababu zako ziweze kuiva vizuri na sisiwe na mafuta yasiingie ndani. Kwa baada ya hapo utazitoa, utaziacha zitoke mafuta vizuri, then zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuwa served na kuliwa. Kababu zangu niliziserve na sauce ya mayonnaise plus herbs pamoja na vitunguu na limau. It was so good guys. Try hii recipe, mtaniambia kwenye comment section. Pia msisahau kuangalia kwenye description box below ili muweze kujua mnahitaji nini kabla haujaandaa kababu zako. Asanteni kwa kuangalia video hii mpaka hapa, nasemeni asante. See you next time lovies. Bye bye.